Nataka to recognize special guest Jimmy Wanjigi. Jimmy, leo hautapigwa, unakaribishwa. Leo haufukuzwi. Karibu. Our next special guest. Igwe. Next special guest, Sakaja Karibu, Moses Kuria. Mheshimiwa Moses Kuria, yuko ndani ya nyumba. Karibu sana Mheshimiwa Moses Kuria. Karibu sana, karibu, karibu. Wapi nduri ya Moses Kuria wewe? Na Moses Kuria mnamwambia nini? Haya, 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 tukaribishe Mheshimiwa William Kabogo. Mheshimiwa Kabogo. Mnamwambia nini Mheshimiwa Kabogo? Ati mnamwambia nini Mheshimiwa Kabogo? Nation. Ati? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ehe. Ehe. Aya, aya, tulia sasa kidogo. Tulia tukuambie nani mwingine. Muko tayari? Hussein Mohamed. Yes, tukona wako wengi MC Jesse. We have our next special guest. Makofi kwanza kwa wale wako hapa. Aya, our next special guest, tumkaribishe Mheshimiwa Mwangi Kiunjui. Rapi mburi ya Mwangi Kiunjui. Weta!
Ota! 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 Waluya wote! Abantu bosi! Ambiwa nini? Aya, mnataka kujua nani mwingine? Hussein Mohamed, ebu tuambie ni nani mwingine umetutayarishia hapa katika UDA NDC. Nani mwingine Hussein? Anakuja na naomba akikuja mtupatie earthquake. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari kwa earthquake? Muko tayari kwa mtetemeko? Muko tayari kwa mtetemeko? Muko tayari kwa earthquake? Ebu nduru nisikie kama muko tayari kwa earthquake. Wapi, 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 wapi?